Yuta, Yuta. Mpenzi wangu, maji tayari nilikuwa nimekutayarishia kuoga. Hivi mwanamke ana tatizo gani? Eh? Hebu nipe tatizo gani wewe? Umesikia mwanamke? Mimi si mpenzi wako. Mpenzi wako huyo alokutoa kwenu kuleta hapa. Eh? Hivi mimi nilokutoa kwenu kuleta hapa? Sayo maji na sali kugawe maji alokutoa kwenu kuleta hapa na sali kugawe maji. Sio mimi. Kwa hiyo unamaanisha babako ndo mpenzi wako? Eh, wala. Huyo ndo alokutoa kwenu kuleta hapa. Huyo mwenye kimbele mbele chake ndo alokutoa kwenu kuleta. Huyo ndo mpenzi wako. Na hayo maji yeye ndo akuoga, sio mimi. Unataka aibu kutamka hayo maneno? Aibu gani one? Eh? Aibu gani nione? Sasa kwa babako atakwaje mpenzi wangu? Hivi kweli unaelewa? Yeye ndio alokutoa kwenu kuleta hapa. Sio mimi. Naomba unielewe. Sawa? Eh? Nilimtua mimi. Endelea. Mbona umenyamaza? Endelea kusema. Yote unachana mbele. Umekuwa mwanangu wewe. Mimi mpenzi wangu au yule mama? Kweli? Pumbavu mkubwa. Hey. Damu yangu mwenyewe inanitukana hapa kweli. Hey. Mimi nimepata hasara jamani. Kweli ukilimia pagumu utavuna njaa. Wenzangu wanaolimia mabondeni wanavuna. Hey. Basi bwana nyamaza. Nyamaza pumbavu yule. Mimi nitayamaliza. Mimi ndio nilokuleta hapa. Miza. Miza. Eh, bibi. Bwana njoo uende kisimani mapema hii. Ukiingia ndani kokoro kokoro mwaka mzima watakwenda saa ngapi kwa kisimani? Sasa bibi sinaenda. Hata kama mwanamke uchangamka na kazi zake mapema. Haya, sibe niondoke. Karibu. Hivi ni makosa gani ambayo mimi ndio kufanyia? Eh? Ni kitu gani mimi ambacho nilichokutendea katika hii dunia? Eh? Wewe bibi, kama ungepo utaki mimi nimuoe mjukuu wako, ungesema mapema. Sawa? Kama utaki ungepo utaki kujenga udugu na mimi, basi ungesema kuliko mimi kunifanyia vitendo kama hivi. Eh? Mimi naumia. Wachawi wakubwa nyinyi. Okay. Tena usinionyeshe kidole. Wewe mtoto mdogo. Sawa, mimi mtoto mdogo lakini nimezaliwa. Na wala sikuokoka sina mwembe. Wala sikuangushwa kama nazi juu ya mnazi. Usifikiri ninavyonyamaza kimya na kuogopa. Ndio nitendee makusudi sasa. Ndio nitendee makusudi. Ungekupoteki mimi ni mwana nao na ni mjukuu wako sasa ungesema? Eh? Nachokwambia hebu mwambie huyu mtu wako. Mimi sitaki na umtoe aondoke. Maana naona kama ananiingia mpaka utosini. Ananijazia nzi tu hapa asubuhi yote hii. Maana yake nini? Mimi nakujazia nzi leo wewe. Doke. Si uondoke. Nenda. Wewe mtakubali kabisa wewe na bibi yako wote huko. Sawa, nenda. Tumeshakuelewa. Sawa.
mimi naondoka. Si mnacheka? Niendeleeni kucheka lakini mkae mkijua kabisa kijiji kizima hichi. Mambo yenu hapo zalani kwamba nyinyi wanga, wanga wakubwa nyinyi vigagula. Mnacheka leo? Kesho nyinyi mtalia nyinyi. Nenda huko. Sikugopeni ngo? Nyama nyinyi. Shenzi tena. Mambo huyo. Mtoto kidogo. Kaja na papalika. Kwanza mambo ni nani? Wewe biza unakuogopa mimi sana. Bibi sikia tena kisima. Au sio? Bibi mimi ndo jembe lako bwana. Bwana wewe basi. Tumwache ajua tendalo. Wazimote. Karibu sana. Asante sana, asante. Hivi wewe? Duki. Unataka nini? Unataka nini hapa? Unataka nini? Hivi Duki matatizo gani wewe? Hebu naomba ondoka. Ondoka nakwambia. Sikiliza Juta. Sasa nisikie nini utaniambia nini mimi? Sasa usimsikize mimi. Wewe, haya kuhusu na wewe. Mimi nimekuja na habari njema. Habari njema. Yana kimeo tumetoka huko kuja hapa. Umbea mtoto kiupe. Acha umbea. Hivi asubuhi mchana majumba watu. Kama dozi ya dawa. Mimi si mwanamke wa kuoa. Tena nakuonea huruma. Tena nakusikitikia kijana mwenzangu. Mtumbu uliopanda wa vibungo utatama muda what? Yaani kabisa yani. Yasije akakukuta kama yeye alinikuta mimi. Umemaliza? Mimi nitaondoka hapa sio kwangu. Nenda sitaki nenda. Lakini umenielewa. Naomba nakuelewa. Acha umbea mtu wa kiume. Sawa. Mimi mbea lakini nakwambia kabisa Miza sio mwanamke wa kuoa. Utakuja kujuta kama jina lako lilivyo. Kabisa. Kile bwana. Sasa fanya inawaua. Haya bwana kweli eh? Sasa inakuhusu. Fanya rapi. Shangani. Buke, kilicho kutoa hapa mpaka kule kwa Juta kitu gani? Kwenda kuupeleka umbea kule. Eh? Mimi sikupendezeo kwa kitendo ulichokifanya kile. Yaani umenikasirisha sana kupita kiasi. Kazi ya kupeleka umbea hivi mpaka lini? Eh? Sasa nataka nikuoneshe. Wewe mtoto mdogo kabisa kwangu. Uwezi kunifanyia vitendo vya ajabu kama hivyo. Unifahamu kama mimi ndo nani? Bibi Kigagula. Domia Kigagula. Unanichezea mimi?
Umejuta? Unafanya nini? Nakuuliza unafanya nini hapo? Nawe binti, kwa nini wewe unamzoea mtoto wangu? Kwa nini unamzoea zoea mtoto wangu? Nilishakataza sitaki mazoea na mtoto wangu. Wewe kwa nini unamfuatafuata huyo? Una shida naye gani wewe? Unamtafuta nini huyu wewe? Hivi wewe binti unataka unielewe vipi mimi? Toka. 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 Na nenda kamwambie huyo bibi yako. Miza sijui miliza, kamwambie hataki mahusiano na mwanawe. Lo. Muone kwanza. Msichana mzima unaungana na lile bibi yako kwa uchawi. Toka hapa. Mpumbavu wewe. Mjinga wewe. Ah. Na wewe juta. Nimesema wewe unisikii. Si ndio? Sasa asiyesikia la mkuu. Ah!
Kofia, kofia, nakupenda kofia. Hapa kazi tu. Manyata? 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 Manyata chuchu! Miza, mbona mnyonge na mnayo mjukuu wangu? Niko sawa bibi. Hauna nizunguka we sasa? Sikuzunguki bibi. Kumbe unaumwa? Siumwe. Sasa we yote sio. Kumbe kitu gani kinachokufanya hivyo leo? Bibi, juta. Juta? Huyo juta imekuwa? Bibi, nilikuwa na juta. Tulikuwa tu katika maongezi yetu. Mara ghafla akatokea babake. Alifoka sana bibi. He. Na tena akataka kabisa niachane na juta. Ehe, sasa siwezi bibi, mimi nampenda sana Juta. Sikiliza mjukuu wangu. Wewe hilo lisikutie wasiwasi. Umenisikia? Hilo yani niachie mimi. Mimi ndo mwenyewe kigagu mji huu. Nitalitekeleza na litakaa sawa. Hicho kijitu kidogodogo wewe kikakusumbue? Mimi naweza nikakichukua hicho nikakiweka hapo kikakaa shambani kikalima. Kikatia adabu. Sasa sikiza, kama unampenda Juta, ondoa shaka. Mji wote watu wananijua mimi na wananiogopa. Kuna mwingine zidi yangu? Basi we furahi, changamka, hilo niachie mimi. Nina uwezo nalo kabisa. Kweli bibi? Ah, niachie mimi nimekwambia. Haya bibi. Jiamini sana Miza kama una bibi wa uwezo wote.
majivu hapa. Kuna mambo yalitokea hapa uwanjani kwangu usiku. Matokeo yake ndo haya majivu. Alikuja hapa Bibi Niza na mjukuu wake. Kuja kufanya mambo mabaya hapa, matokeo yake ndo haya majivu. Walikuja kichawi. Niza mchawi? Yeye na bibi yake ni wachawi. Na ndio maana nikakukataza mwanangu Juta. Ile posa mimi siitaki hawa wabaya. Matokeo yake leo nimetia moto hapo vitu vyao. Siamini baba. Najua wewe huamini. Najua hizo mbinu tu. Sasa utaka mimi niachane na Miza. Mbinu eh? Ninakufanyia mbinu wewe. Miza? Miza unamjua? Miza ndio nimemuona na bibi yake kwa macho yangu. Baba. Miza mchawi. Basi na wewe mchawi, umwaje mchawi baba kama sio na wewe mchawi? Mie mchawi. Mie mchawi unafikia huko. Sasa ngoja nikueleze kitu. Mimi kinachonisaidia hii mizimu yetu. Hata wewe mwanangu ukifuatilia itakusaidia. Mtu yeyote akija na uchafu wake tu hapa uwanjani, mimi ndani napata habari. Naamka na hakuna kitachofanyika. Matokeo yake sasa ndio hii nimetia moto. Baba. Hizo njama tu. Mimi najua wewe hutokubali. Asiamini leo, ataamini kesho. Wayaleta. Si watu wa kunitezea wale mimi. Mimi nalala ndani. Wanakuja kunifanyia mambo machafu uwanjani kwangu. Haya sasa nimeshatia moto vitu vyao. Wajipange upya. Haya yamekwisha haya. Tukaishi wapi? Huyu Bibi Niza hasa Bibi Niza. Mimi nasema Bibi Niza apite juu, mimi namngoja chini. Atakalofanya lolote mimi na yeye. Na kuna sehemu kaulita kule. Mbona hivi na mfuko? Baba, maisha hapa yamekushinda. Maisha yamekushinda? Yamekushinda vipi? Mwanao anitaka kabisa baba. Yaani kila siku nimekuwa ni manyanyaso, maneno ya ajabu, ananitukana. Nimeona tu bora nimwachie nafasi nirudi nyumbani. Naomba uvumilie. Naomba nisikilize mimi. Mimi nitakaa na mwanangu, nitaongea nayo. Yatakwisha mama, rudi nyumbani. Eh? Ndio maisha mwanangu. Maisha kuvumiliana. Eh mama. Kweli baba, lakini mimi siwezi tena. Yaani weka ongee naye tu, akikubali mimi niko nyumbani muda wote anifuate, bado nampenda. Unanitia unyonge lakini. Ukiangalia mimi na baba wazazi wako ni marafiki, mimi baba yako rafiki yangu sana. Uso wangu mimi nitaweka wapi mbele ya babako? Sio baba yangu, mbona? Naomba mama turudi nyumbani basi tukayazungumze. Hey mama. Pana baba, sidhani kama naweza kaelewa. Hataki kabisa hata kuniona. Na hivi hapa nimeondoka amefurahia. Mimi tu bora nimwachie uhuru baba. Oh. Juta. Juta ndo kafikia hivyo kweli? Haya mama, nenda nisalimie wazazi wako. Haya baba.
Jota. Jota. Wewe Jota? Eh hey, baba. Eh, hey, bado umelala? Ah, amka usiku umekuchamka. Amka, amka. Usiku umekucha. Na. Mpaka saa hizo usiku umekucha, jua linaanza kutoka. Wewe bado umelala? Sio baba. Marahaba za asubuhi. Shamba vipi leo? Naenda. Haya kumekucha. Kumekucha. Kumekucha mara. Sasa Jota. Nenda kaniandalie vifaa vyangu sasa twende shamba. Kumekucha. Eh? Ingia chumbani kwangu. Kanifule vifaa vyangu. Jembe lako sili hapa hili. Jembe sasa mpanga likae hapa nje. Panga liko chumbani bwana. Wewe vipi? Kulia. Umeona? Ndio baba nimeona. Mimi nilikwambia mwanangu. Miza hakufai. Miza na bibi yake wachawi. Umeona? Baba kweli naamini. Sasa uko tayari kumuwaza? Baba. Miza mchana wa vile. Baba namuwaza alu. Umeona? Nimekubali baba tamuwaza alu. Umeamini eh? Sasa unataka niwafanye nini? Baba wasamee waache aondoke. Waache aondoke baba. Kweli? Eh waache aondoke. Niwasamee. Pasa lakini umeshuhudia mimi? Ndiyo nimeshuhudia hapa. Ah, niache mimi. Eh, mwanangu, umeona eh? Umeona dunia? Ndio. Ah, sasa jiandae tumeshangaa, ishaamaliza tayari. Ibebe jembe la mtoto. Zalo. Zalo. Zalo, kama unisikia. Una shida gani? Zalo, sio kuniuliza mimi kama hivi lakini. Zalo, naomba unisamehe kwa nilikukosea. Naomba unisamehe, nakupenda sana Zalo. Unaitambua hiyo leo. Wewe sio mpenzi wako mimi. Utambua mimi zama mambo machafu kama yale. Naomba unisamehe lakini nakupenda sana sana. Naomba nusu nikuoe. Naomba usinipige. Usinipige magoti. Ah, usinipige magoti mimi sio Mungu. Naomba usinipige. Tena usinishike taki. Taki. Nakuomba lakini. Najua nimekosa. Naomba usinisamehe. Yaani sikia, ulinidhalilisha vya kutosha, umeelewa? Kwa hiyo mambo sio ya kuniambia mimi. Naenda kwa baba yangu kaongee naye. Baba,
rafiki yangu Msisili. Nilikuamini kupita kiasi. Nilikuamini nikakupa binti yangu nikategemea uteshi naye kwa furaha na kwa amani. Ngoja kwanza. Lakini kitendo mlichomfanyia binti yangu, mmemchukua kunyanyasika kiasi kile, kimenisikitisha sana. Leo unakuja tena kwa jambo kama hilo. Juta yule yule wa mwanzo ndio huyu huyu. Itakuwaje kuhusu swala hilo? Unanitia mashaka. Ngoja kwanza bwana. Kesi chukua analiziki hakiliki. Mimi sikutegemea kabisa kama atafikia pale. Lakini kama unavyofahamu ndugu yangu, samaki mmoja akioza wanaoza tenga zima. Naomba unisamehe ndugu yangu. Bwana Msisili, mimi ngusamehe. Mimi ninajua kila kitu kwa sababu mwanangu alivyokuja hapa alieleza kila kitu kuhusu wewe. Ulikuwa unampenda sana. Ulijitahidi kupita kiasi. Lakini ngoja nikwambie. Ile mtoto wako ilikuwa sio sababu yake yeye, ni nguvu za giza. Ndio. Ile nguvu za giza. Sasa bwana, mimi nimekusamehe na nimekubalia ombi lako, lakini nina tatizo moja. Naomba unisaidie kuniponyeshia huyu kijana wangu. Hebu ngoja kwanza. Kwa maana hao waliofanya mambo hayo ni huyo Bimiza pamoja na mjukuu wake ndio walomtesa kijana huyo. Sasa peke yangu swala hili mimi linanishinda, siwezi. Na wewe kama mwenzangu tusaidiane katika hili. Hali ndo kama hiyo ndio. Mimi nimeiona. Nimeiona. Pole sana ndugu yangu. Asante bwana. Bwana, nimekusikia mazungumzo yako. Kwanza nashukuru kunisamehe. Ndio. Na mimi nitafanya kazi. Bwana ndashukuru. Ndashukuru maana kinimepoa mzigo. Yaani sitoki, sitembei, sina sehemu yote ninayokwenda. Ndugu wetu bado upo na mimi. Najua bwana. Bwana nenda bwana. Niache na balaa langu bwana. Baba. Hivi tutafanyaje? Juu ya mashaka ya mzimatiko. Bwana. Wewe niache mimi. Nitafanya kila njia nihakikishe linawezekana. Eh? Baba. Kumbe yule Zaru aduke na ndugu. Hata mimi nimeshangaa. Mimi kijana namkuta pale. Lakini ujue mwanangu, ndoa yako itakuwa na heri. Heri hiyo. Baraka hiyo. Uje kuna siku moja duka likuja. Akabwata bwata hapa. Hapa nyumbani. Ehe. Wewe ulikuwa ndani pumzika. Na Zara alikuwepo. Hakuongea lolote. Na wala kurusha madugu yake, wanafahamiana. Na yeye mada alichangia. Heri. Ukisikia heri katika ndoa ndo hiyo. Sasa mbele. Mimi nakuomba mwanangu usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi. Tulisha moyo wako wote. Kesho kukicha to asubuhi na mimi nitatoka. Nitatoka. Nitafanya kila linalowezekana. Nihakikishe mambo yote yana nilichofurahi kitu kimoja mwanangu. Kule kunikubalia mimi nimefurahi. Nimefurahi. Na nahakikisha kabisa ndoa yako itabariki. Haya, wewe tangulia nenda kalale manako usiku tena. Unajua tena huko tuliko. Haya, wewe tangulia nenda kalale. Siku mwema. Haya, nenda bila.
mnashangaa nini? Mnashangaa nini? Na watu wabaya nyinyi, wewe na mjukuu wako huyu. Nyinyi watu, tukaishi wapi ili roho zenu zifurahi? Tukakae wapi ili roho zenu zifurahi? Watu wabaya nyinyi, mnakwenda kumroga yule mtoto wa watu Duke. Kamkosea nini nyinyi? Wewe bibi gendeka wewe na mjukuu wako, watu wabaya sana nyinyi. Leo husuda mkubwa wewe, shetani mkubwa wewe. Sasa basi, nataka mfanye kila njia mtoto wa watu apone Duke, vinginevyo tutaelewana vibaya. Mimi nimekuja nifanye ni chochote niweni, lakini nimekuja kumwambia ni kweli, niwe watu wabaya. Paka leo mimi sielewa. Bibi yako yuko pana maana gani mimi ya kumtolea ili zishone? Eh? Sasa Duke, unaniuliza mimi kwa nini usingemuuliza mwenye bibi? Unajua kuogopa? Yaani niliogopa. Wewe ulinifanya pa! Pongezi kwa kushirikiana wewe na mimi. Mpaka hali sasa hivi za vijana wetu ziko salama na kijana wetu amepona. Nakupa pongezi sana bwana Matiko. Mimi bwana nimekaa na kijana wangu. Nimeongea nayo. Tumekubaliana na amekubali kuishi na mzee. Nimleta hapa mbele yako na umuone huyo hapa. Mimi bwana Msisili nimekusamehe. Yote uliosema nimesikia. Na ninajua zaidi wewe ulikuwa una nia nzuri na sisi. Pia nakupongeza kwa jitihada zako. Bega kwa bega tumeshirikiana mpaka kijana wangu amepona.
hiyo pongezi na kuna hizo pongezi nakufanyiki sana. Lakini kuhusu kijana wetu, sifa binadamu ili akamilike kwa binadamu sharti kwanza akosee. Sawa sawa. Ndio binadamu. Eh? Endelea. Kama hajakosea sio binadamu huyo. Na huyu nilikwambia tangu mwanzo zile zilikuwa sio amri yake, ni nguvu za giza. Kwa hiyo bwana mimi nimsamehe. Sawa. Sio vibaya mwenyewe tukam. Utarudia tena mambo yale uliyokuwa unafanya mwanzo? Hapana baba. Kwanza baba mimi naomba samahani sana kwa tamaa imetokea. Sawa baba. Najua kile lenye mwanzo basi huwa na mwisho. Sawa sawa. Najua sasa mwisho wake ndio umefika. Ndio. Mimi baba naomba samahani sana. Naomba mnisamehe. Najua yote nilikuwa nimekosa. Sasa mimi ni pamoja na baba tabisi na mengi ya kuongea. Kama umeshakubali basi na mimi nimesamehe. Sawa sawa. Unaona bwana? Eh? Sawa sawa bwana. Eh? Basi mimi ndo nifuate mama. Mimi niko lazi. Mimi bwana mimi niko lazi. Mimi na wewe ndugu bwana. Eh? Sawa sawa. Haya mama jiandae tuondoke. Ah, mama jiandae. Haya. Unalolote bwana.